Shukrani sana mwenzangu Mashirima Kapombe, na mtazamaji karibu sana kwa moyo mkunjufu, tunakaribisha katika makala ya leo ya Leo Nyanjani. Ikiwa leo tumekita kambi hapa katika afisi zetu za Mombasa, tunazungumzia masuala ya kuhusiana na ugaidi jinsi ulivyoelezea hapo mbeleni, na atakayetusaidia kuyazungumzia si mwingine bali ni mtetezi wa haki za binadamu ambaye amekuwa katika masuala haya kwa muda mrefu, ambaye ni Farida Tol Rashid, mwanaharakati wa hapa Mombasa ambaye anafanya na kikundi kiitwacho Kenya Muslim Women Alliance. Atakuwa tukielezea mengi, na hususan tunalizungumzia zile swala la wale waathiriwa baada ya wale wanaoshukiwa kuwa wagaidi wanapuliwa, kuna zile familia ambazo baki. Aweze kutuelezea mawili matatu. Karibu sana kwa mjadala wenu. Asante sana Francis. Bi Farida, labda tuanzie na utupambie taswira ya hizi familia ambazo zimekumbwa. Kwa hakika sisi kama kina mama imetuhusu sana, kwa sababu tuliona wamama wenzetu wamenyanyapaa na kukanda na nyumba bila kujitokeza kuja kuzungumza yale yaliyokuwa ndani ya roho zao. Sisi kama shirika la kina mama tukasema, kwa nini hatuendi kuwatembelea hawa kina mama wamepatikana na misiba, na misiba yale ambayo yametokezea si au wengine, ni kweli wengine watu wamepotezwa, lakini tukasema acha tuwajue ni shida gani zile wanazo kwenye roho zao. Tulipofikia tukatembelea na tulikaa nao, walikuwa ni waoga sana, hata kusema wanaogopa, wanaona kama watafatwa, wanaona kama ni nini, kwa sababu wengine walikwenda kuchukuliwa majumbani mbele ya watoto wao kisha waonekani. Kama ile swala la huyu mama wa Hemed ni Sada amesema bwanake alikuwa Sakina na akachukuliwa na kesi ilifanywa, na hatujui paka sasa kesi inaendelea vipi, lakini shida ambayo inamkumba, yuko na watoto wadogo, watoto wale atawasomesha vipi? Yeye ni kama mama, ujuzi wake ni kushona, lakini mara nyingine anakuwa hana afya nzuri, kujiendeleza ni shida. Mama kama yule tumejaribu kumvuta karibu, tumempatia wasaa ushauri, na sasa hivi tumewaweka karibu wote, tumejaribu kupata wengi wao, tumewaweka kwa karibu kuwa wasiwe na hofu. Serikali yetu pia tushirikiane, tukifanya tukijua haki na mama na shida gani, tutawasaidia vipi. Bi Farida, labda tulizungumzie shinikizo mpya kabisa ambalo wamekuwa wakilitoa, ni kuhusiana na kuwa wanataka wapatiwe cheti cha kifo. Cheti cha kifo kitamsaidiaje vipi mjane ama ambaye anahisi kuwa mpendwa wake alitoweka? Naam, kwa sababu ni hakika ni muhimu sana cheti cha kifo, kwa sababu kuna wengine mara nyingine wanaokenda kutaka ID card, don't be single mother ama nini, lakini wanaulizwa kitu kama hicho, na wakiwa nacho kitawasaidia kwa mbeleni. Watoto wengi wanataka sasa wapate kusoma na kuendeleza nje, lazima wawe na document zote. Wakifanya wakenda kutaka passport nini, ni lazima zile documents ziweko. Ni njia moja wapo labda ya kusema kuwa wamekata tamaa kwa wapendwa wao hawatarejea? Wengine mpaka sasa wanasema hawana hakika, hawajui kama atarejea, wakae wasome hitma kwa wanajua watu hao hawarudi tena. Wengine wamekata tamaa kwa wapendwa wao hawatarejea tena, lakini maisha yao yako kwenye shida kwa sababu ya wale watoto. Wanataka wapatiwe vile nini, death certificate, na death certificate hawajui wameuliwa wapi, hawajui wamefariki wapi. Lakini kusema kweli, nilikwenda na mama mwingine katika mmoja wao, nimtembelea kamishna mahali, na mwalimu aliwaambia andikeni barua mujieleze, tutaangalia tutasaidia vipi kama serikali. Kwa hivyo tuko kwenye mkakati hayo sasa, tuangalie watasaidiwa vipi. Na hivi karibuni nafikiri mulituona, tuliwaita wale kina mama pamoja, wameweza sasa kusimama na kuongea, wamefungua support group yao ambao wanajiendeleza. Labda wale ambao wameweza kujitokeza, tunaongelea idadi kama ya wangapi hivi? Tumechukua baadhi, hatukuweza kuwachukua wote, maanake kufanyia counseling ni pesa, na paka upate dona aliyotupatia tunafanyia sasa hivi. Tumechukua baadhi kutoka Mombasa na tuko pia Kwale South Coast pia tumechukua, hata hivi next week by Monday Tuesday tutakuwa Kwale na wale wengine. Sasa hivi hawa hapa tuko nao kama watu 20. Sasa tumemaliza stage ile, na wale 20 wanatuletea wengine sasa 20.
Ili swala la ugaidi labda limeathiri jamii pakubwa, jamii ya Mombasa ama jamii hapa pwani, limeathiri kiasi gani ambao hapa hususan hao masuala ya wale ambao wanapotea? Wallahi ni jambo ambalo hapa pwani sisi ilikuwa ni mageni nasi, lakini sasa tumekuwa si mageni tena, kwa sababu ilikuwa tukishtuka mara kwanza tukisikia mambo kama haya. Kile tunaona mambo haya hatuwezi kusema hakuna, yapo, lakini wengine tunataka serikali pia ichukue ile hatua ya kuinvestigate. Kuna makoti, kuna manini, hawa watu wasipotezwe, kwa sababu hatujui ni kina nani anawapoteza watu. Mwisho kabisa, Bi Farida, labda suluhisho la tatizo la ugaidi hapa pwani ni lipi kwa mtazamo wako? Ni lazima tuelimishe watoto wetu. Hatusemi kwa mtoto ambaye hana elimu, tunasema tusome dini. Tukisoma dini tutakuwa na imani. Si kwa kwati ni watoto kwa sababu wanaingizwa, kwa sababu hawana makazi, la. Hata wale wamesoma pia wameingia. Tujue sababisho ni nini, na sababisho hili na suluhisho hatuwezi kupata kama hatutokaa chini na serikali pamoja. Ni lazima tuwe kitu kimoja, tuzungumze na tujitolee kuzungumza haya mambo. Shukrani sana Bi Farida kwa muda wako. Asante. Amekuwa ni Bi Farida Sharid ambaye ametutambia leo makala ya leo Nyanjani, tukizungumzia swala zima la ugaidi hapa katika eneo la pwani, na hususan kuweza kuzungumzia familia ambazo zimepoteza wapendwa wao, hawajui waliko wapendwa wao. Ni masuala ambayo tutazidi kuyazungumzia hapa katika eneo hili. Na kwa sasa, kwa sababu ya muda kutupa kisogo, hatuna la ziada, ila sasa kwako Mashiri Makapombe. Na asante sana Francis Ontomo kutoka kaunti ya Mombasa, akiwa anaangazia athari ambazo zinawakumba familia zilizoathirika kutokana na vita dhidi ya ugaidi, wengine wakitaja kuwa mama huyo hapo akiwa anataja kuwa mali na kupoteza waume, wameweza kupoteza watoto na pia watoto wamebakia yatima. Natamatisha taarifa za leo Mashinani, lakini hivi punde narejea na yanayojiri. Usiende mbali.